Dr. Fred Okengo Matiang'i. Unajua vijana machenzies, millennials, wakati wali occupy parliament, waliona the only person who can save this country is none other than Fred Okengo Matiang'i. Ukaresign kutoka World Bank, ukakuja Kenya, na Wakenya wakaaminia ya kwamba this person will change the economy of this country. And then ukaamua kutuachilia kama sisi wa Kenya. Ukaona the only party you can join ni Jubilee Party, ambaye kiongozi wake ni Uhuru Muigai Kenyatta. Ukaona the only party you can join ya msee Uhuru Muigai Kenyatta, ambaye amedonate mawaziri watatu kwa serikali ya William Samuel Ruto ili waweze kufanya kazi na yeye. And then you want to convince Kenyans ya kwamba au mawaziri Uhuru Kenyatta ambao wanafanyia William Ruto kazi, na wewe unauliza katika kiti ya Jubilee, you can convince Kenyans wakupigie kura 2027. We love you Matiang'i. We support you Matiang'i. But joining the Jubilee Party was the biggest mistake you did. You betrayed Kenyans, you betrayed chances, you betrayed millennials. But it's not too late. Sababu tunajua Fred Okengo Matiang'i, hii chama ya Jubilee iko na wenyewe. Mbona uliamua kujoin Jubilee? Nani alikuwa advise wewe kujoin Jubilee? And what is the interest of joining Jubilee Party? Huwezi niambia msee ambaye ni Uhuru Kenyatta, ambaye atafueri magari yake, ambaye atatoa mabilions ya pesa zake, atafuel machopa uweze kucampaign, ati sasa ikifika 2027 after umeshinda urais, hakuna demands ataweka kwa meza ili uweze kufulfill those promises. Ndio maana ataki uwe party leader wa Jubilee Party, sababu anajua akikuachilia Jubilee Party you can make your own decision, hata uweze kufanya kazi na wale viongozi wengine wa opposition. Ndio maana amekuacha kuwa deputy party leader, sababu you cannot make your own decisions katika Jubilee Party. Anajua hiyo ndio chama ya kunegotiate nao. Anajua you can make your own decisions, that's why hataki kukuachilia. Niambie chama gani kwa historia ya Kenya kama ni KANU iliuliza kiti ya Moi? Kutoka hapo chama cha KANU akichai produce presidential candidate, akichai produce rais. Hata Uhuru Kenyatta alikuwa kwa KANU, alitoka KANU akakuja TNA wakaform serikali na William Samoei Ruto. Angalia kina Moi Kibaki walitoka hapo akakuja na PNU wakawa rais. Since that time hata kama alifanya kazi, PNU chai produce rais. Angalia William Ruto alikuwa ODM, alitoka hapo akakuja na UDA, yeye ndio rais. Mbona Uhuru Kenyatta ana insist ya kwamba lazima uulize kiti ya urais kutoka Jubilee Party? Why? Au ni maswali ambayo tunastahili kujiuliza. Kama wewe ndio party leader wa Jubilee Party, mbona Uhuru Kenyatta asitoke aende Mount Kenya akuuze huko? Is it ni game plan ambayo Uhuru Kenyatta vile alivyofanyia the late Raila Amolo Odinga, akampatia kila kitu but ako kampeni ya Raila Amolo Odinga? Is it a strategy yenye anakuja vile alivyofanyia Raila Amolo Odinga, akampatia kila kitu but akwenda ukunjo kumkampenia? Sasa wewe unaongoja ati Jubilee Party. Uhuru Kenyatta hataki kutoka, akupeleke Mount Kenya, akuuze Mount Kenya, atembee na wewe ili momentum uweze kupika katika Jubilee Party. Ama anataka ukae hivyo? Ni strategy wamekaa na William Samoei Ruto wakae hivyo ili ikifika 2027 and then wakulete kwa chama cha UDA na ODM. Is it a strategy? Is it a strategy? I'm asking Fred Okengo Matiang'i. Hivyo ndio alivyofanyia Raila Amolo Odinga.
Wakati ilifika 2022 election, aliweza kupray Raila Amolo Odinga kushinda. Is it the same strategy wanatengeneza na the president William Samoei Ruto? Au ni maswali nyeti tunajiuliza ambao tuna majibu. Kama unataka kupata support ya Wakikuyu, sisi hatujakataa. Ungekuja na chama chako. Though chama cha UPA kiko na governor, kiko na MP, kiko na MCS kadhaa. Ungekuja nacho, uweze kukampeni nacho. But our politics is tribal. Ndio maana uliamua kwenda kwa chama cha Jubilee Party. Sisi hatuna shida na hiyo. But wacha Uhuru Kenyatta akuachie chama cha Jubilee uweze kukampeni nao. Sasa wewe uko katika chama ya Jubilee, mnasema mko opposition. Rigathi Gachagua ndio yako huko. Akina Jeremiah Kioni they are attacking Rigathi Gachagua day and night. Why? And then unasema ati chama cha Jubilee ndio mnataka kuongoza katika nchi yetu ya Kenya. Hata angalia ODM. Kuna watu ambao ni wanasiasa. Kuna watu ambao ni wafuasi hawako ready kujoin Jubilee, hawako ready kujoin UDA, hawako Jubilee kujoin chama cha DCP. Wanataka chama kingine. But uliamua kubetray wa Kenya kwa kujoin chama cha Jubilee Party. Hiyo ndio swala nyeti ambalo linatushinda. Usipochunga, the former president Uhuru Kenyatta ataenda kunegotiate na William Ruto in 2027. Wa Kenya msiseme sikuambia, unikiongozi wa nyonge.